Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sikukuu ya Pasaka na zinginezo zimekuwa zikiadhimishwa kwa njia mbalimbali na njia moja inayokumbukwa na ilikuwa ni desturi ya kutembelea uwanja wa Uhuru na Lunar Park ili kuadhimisha sherehe hizo, ila mambo yalikuwa ni tofauti na desturi hii leo, kwani idadi ya watu ilipungua, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Natasha Wairimu. Hali si hali katika uwanja wa Uhuru Park. Uwanja ambao kwa miaka mingi umeshuhudia maelfu ya watu wakimiminika kusherehekea sikukuu tofauti. Sasa ni hadithi inayobadilika hata baada ya ukarabati wake, kama mmoja wa wafanya biashara hapa anavyotuambia. Biashara tizia imekuwa chini sana compared na last year. Dizia tumeona watu wengi wakilalamika wakisema hawana pesa. Wengine wanasema maisha imeenda juu. So hata ukiwaambia wamekuja kuenjoy, wengine mnakuambia hawajakuja kuenjoy juu wako na pesa. Wamekuja kutulia tu hivyo juu hata stress, ndio wasiumie na stress. Tuna deal na mambo za hizi magari tunabeba nazo watoi. Lakini so far kazi imeharibika kabisa. Wazazi hawana pesa. Wanakuja kuambia bei, hakuna pesa. Juu zamani gari tukibeba mtoi moja ni 300. Sasa hii mzazi anataka hadi kupea mbao. Robicha haiwezekani. Na sisi pia tunatoa ushuru hapa. Sababu moja idadi ya watu kupungua ni kupanda kwa gharama ya maisha, ambayo imewasababisha watu kufikiria sana kuhusu matumizi ya pesa kwenye shughuli za burudani. Sababu nyingine huenda ikawa ni mabadiliko katika shughuli za watu mbalimbali za kusafiri na watu kuchagua maeneo mbadala. Tumekuja hapa Uhuru Park for the vacation of Pasaka, kusherekea na familia. Alafu mambo yajakuwa vizuri vile, lakini tunangangana na uchumi. Imekuwa fine, tunashukuru Mungu. Leta mtoto, watoto, niko na watoto watatu wamekuja kusherekea huko Easter. But vitu ziko ngumu, lakini tunangangana nazo. Pia si watu wengi leo wameshow up sana. Lakini last time niliona yenyewe wasa walikuwa wengi, so sijui ni mfuko ndio mbaya kidogo ama kuna venye maybe leo hii Pasaka imepata wasee maybe wakiwa chini. Lakini naweza sema yenyewe ni asante juu wasee tumekam, tumeonyesha yenyewe lazima Pasaka atakaa tuna ka kitu, lazima tusherekee Pasaka tukiwa wote. Yote 9-10, wananchi tuliozungumza nao wameendelea kutoa wito kwa serikali kuangazia gharama ya maisha. Ni sasa hivi tuziko juu, ukiambiwa pesa yenyewe unaambiwa iko juu tu, na ila wakati mwingine ilikuwa chini. Sisi tunaomba tu governor wetu Sakaja atufungulie Uhuru Park ikuwe vile ilikuwa kitambo. Juu sasa hivi mambo ni noma. Huku watu wanakuja wanaenda Uhuru Park, lakini wakienda huko ndani hakuna kitu wanapata. Kila kitu ilihamishwa huko Green Park. Na huko hawapendi. Pia hali ni mbaya. Ukiangalia hata barabara ya hapa ndani ni mbaya sana. Sasa tutengenezea Uhuru Park afungue tufanye kazi huko ndani. Nyakati kama hizi katika maeneo ya burudani kama haya, idadi ya watu ambao walikuwa wanashuhudiwa ni wengi zaidi ukilinganisha na sasa. Sababu moja kuwa ni gharama ya juu ya maisha ambayo imehangaisha wananchi wengi, na hivyo wametoa wito kwa serikali kupunguza gharama ya maisha. Nikiripotia TV47 kutoka Green Park, County ya Nairobi, mimi ni Natasha.